kaunti mbalimbali wameandaa hafla mbalimbali kusherekea namna wajuavyo. Wakenya nao wamemiminia walimu sifa mitandaoni katika juhudi zao kuafiki ukuaji wa elimu. Je, ungependa kumwandikia mwalimu wako ujumbe? Tuma ujumbe wako na tutakuwa tunausoma na kumtakia kila laheri mwalimu huyo katika siku ya leo. Naam, tutakuwa tunasoma jumbe hizo kadri tunavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook.